kama vile munaona tuko kwa mashamba. Mashamba ambayo yameharibiwa na ndovu. Na haya mashamba kama vile tunajua sehemu hizi zetu tulikuwa tumepigwa na kiangazi kikali sana. Kupata mbegu ilikuwa shinda kubwa sana. Hata chakula watu walitegemea misaanda ya kutoka sehemu mbalimbali na watu ambao ni wahisani ndio kupata chakula. Na hii mali yote, hii mimea yote imeharibiwa kumaanisha sasa tumerundi tena katika ule ukame tu ule uhaba wa chakula. Watu tena hawana chakula. Tunauliza serikali mtatusaidia namna gani? Beleni tunategemea misaada lakini sasa hakuna chakula hata kama hata wakati kumenyesha. Tunaomba hawa ndovu waondolewa haraka iwezekanavyo. Yale mashamba ambayo hayamalizo pia yasimalizike kabisa, mimea isiharibiwe. Na wale ambao mimea yao imeharibiwa, tafadhali tunaomba serikali mtupatie fidia ndio watu wapate pesa ya kununua chakula, njaa isirudi tena kama vile tulikuwa mbeleni. Watu walikimbia kila mahali kutafuta chakula, kuomba misaada. Na wakati tumeomba misaada hata ya mbegu tumepanda, sasa hakuna hata chakula kwa mashamba. Baada ya kulima, maharagwe iko tayari imekauka. Watu wamebakisa siku mbili tatu wavune maharagwe. Yote inakanyangwa chini na ndovu, hakuna kitu kama maharagwe ya kuvuna tena. Mahindi hata kabla haijakomaa, ndovu imeharibu yote. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali tafadhali iweze kutusaidia, iweze kuondoa ndovu kwa mashamba na iweze pia kuangalia wale ambao mali yao imeharibiwa. Naitwa Peter Abai. Nimetaka serikali isikue hii wanyama wao, warundise mahali iko, sisi tumekupa na njaa. Na sisi hata mheshimiwa Lentore, naomba akuje mpaka hapa kuka, angalie vile watu wamerundi kwa njaa tena. Na ndio watu wamwadhi wandi, ni wakulima. Sasa sisi tumekupa na njaa tena.